Hey, c'est la partie 12. Il y a à 02. Papa. Attention. My rock, please cook it up. Gang. On a pour garder la belle amana, c'est qui pia wa coron. On se coûte de euro, on a gâteau canama chito. On a pour garder la belle amana, c'est qui pia wa coron. Da guni hao show da wa chemaza ufes ka fuga disports na mana we was wash it up and you are the one as girl le kade armu wasi na so fanyo please you sim jiliani tu asisi apri mremeni mafi mana wanwa nanza didi wanu tam sisi tuga mana wasi spianga ma ato pia wa tuzara chemaza ka shinu niva. On a corgasti na beya mana singi pia watoro, osputo toro wala katuka na majito. On a corgasti na beya mana singi pia watoro, osputo toro wala katuka na majito. On a corgasti na beya mana singi pia watoro, osputo toro wala katuka na majito. On a corgasti na beya mana singi pia watoro, osputo toro wala katuka na majito. On a corgasti na beya mana singi pia watoro.